Kinachoendelea: vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Mamlaka ya Ukraine inapaswa kuwaachilia sio tu wafungwa wa vita, lakini pia raia waliozuiliwa kwa kuiunga mkono Urusi kama sehemu ya makubaliano ya kubadilishana wafungwa iliyofikiwa wakati wa mazungumzo ya hivi karibuni nchini Uturuki. Gavana mkuu wa Kherson Vladimir Saldo anasema ni muhimu kwamba mpango wa kubadilishana wafungwa ulitolewa, lakini kando na jeshi pia kuna raia, wafuasi wa Urusi ambao utawala wa Ukraine umekuwa ukiwashikilia magerezani kwa miaka mingi bila kesi. Watu hawa pia wanapaswa kurejeshwa. Kitendo chao cha kimya kinahitaji heshima isiyopungua kuliko ile askari aliyemstari wa mbele. Urusi na Ukraine zilikubaliana mjini Istanbul kubadilishana wafungwa chini ya formula ya 1000 hadi 1000, kuwasilisha maono yao ya kina ya uwezekano wa kusitisha mapigano siku zijazo na kuendelea na mazungumzo. Mkuu wa ujumbe wa Urusi, msaidizi wa Rais Volodymyr Medinsky, anasema kuwa Urusi iliridhika na mazungumzo hayo. Pia alisema kuwa Ukraine iliomba mazungumzo ya moja kwa moja kati ya viongozi wa nchi hizi mbili na Urusi imezingatia ombi hili. Vilevile wanajeshi wa Ukraine wamekatishwa tamaa na mafanikio ya jeshi la Urusi katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Wanaendelea kurudi nyuma mara nyingi kwa nafasi ambazo hawajajiandaa. Mtaalamu wa kijeshi na kisiasa kutoka Donetsk People's Republic, Yan Gagin, anasema wakati wa juma Wizara ya Ulinzi ya Urusi iliripoti mafanikio ya kila siku ya wanajeshi wa Urusi katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Siku ya Ijumaa wizara iliripoti ukombozi wa Volnoypol, Alhamis Torskoye na Novo Alexandrovka, Jumatano Mikhailovka na Jumanne Mirolubovka. Sasa jeshi la Urusi linaendelea kwa kasi kutoka mashariki hadi magharibi. Tunakomboa vijiji vipya mara kwa mara. Wanajeshi wa Ukraine karibu na Donetsk wamedhoofishwa. Adui amepata hasara kubwa kwa upande wa wanajeshi na vifaa na anaendelea kurudi nyuma, mara nyingi kwa nafasi mbaya zaidi. Tayari tumezoea kupiga mara kwa mara vifaa vya NATO. Tumezoea kuripoti kwamba tanki nyingine ya Marekani au Ujerumani imepigwa, Gagin alisema. Vilevile, mamluki wa kigeni wamekuwa wakipigana pamoja na jeshi la Ukraine katika kijiji cha Volnoypol kusini mwa Jamhuri ya Watu Donetsk. Naibu kamanda wa kampuni ya shambulio la walinzi wa 57 wa kikosi cha bunduki cha Vostok anasema wakati wa kutazamwa kwa radio tulisikia lugha tofauti. Kulikuwa na lugha nyingi, kuna mataifa mengine tofauti, hiyo ni hakika. Pia aliongeza kuwa sare za askari wa Ukraine waliofariki zilikuwa na mistari ya kigeni. Vilevile, wafungwa wa Urusi ambao watabadilishwa na wafungwa wa Ukraine kufuatia mazungumzo kati ya nchi za Uturuki kwa sasa wanahitaji msaada wa matibabu. Naibu mwenyekiti wa kamati ya jimbo kwa masuala CIS, ushirikiano wa Euro-Russian na mahusiano na wageni, Viktor Vodolotsky, anasema Urusi na Ukraine zilikubaliana wakati wa mazungumzo yao ya kwanza baada ya miaka mitatu kubadilishana wafungwa 1000. Jambo muhimu zaidi ni kwamba wapiganaji wetu 1000 watarejea nyumbani kutoka kifungoni. Askari wetu ambao wanateswa vibaya sana, ambao sasa wananyanyaswa, ambao hawapati huduma za matibabu wanarudi nyumbani. Haya ni mafanikio makubwa ya ujumbe wetu. Wafungwa wote wanahitaji matibabu na urekebishaji, alisema. Vilevile wafungwa wa Urusi ambao watabadilishwa na wafungwa wa Ukraine kufuatia mazungumzo kati ya nchi hizo nchini Uturuki kwa sasa wanahitaji msaada wa matibabu. Hayo yakiendelea, helikopta ya kikosi cha wanaanga wa Urusi imeharibu gari la kijeshi la Marekani la Bradley na kivuko cha mto cha jeshi la Ukraine kwa kombora moja jepesi la matumizi mbalimbali lililoitwa Izdeli 305. Ofisi ya waandishi wa habari wa shirika la kiteknolojia la serikali linasema mfumo hufanya iwezekanavyo kuharibu malengo ya utata wowote katika mashambulizi ya uhakika, makao ya adui, wekaji wa silaha pamoja na maeneo ya wanajeshi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vilevile kwenye uwanja wa kivita ni kwamba wanajeshi wa Urusi wamekomboa maeneo 6 katika eneo la Donetsk katika wiki ya Mei 10 hadi 16 katika operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti Ijumaa. Wanasema vikosi vya vita vya magharibi vilikomboa makazi ya Torskoye katika Jamhuri ya Watu Donetsk kupitia shughuli zinazoendelea. Vitengo vya kituo cha vita vilikomboa makazi ya Kotilarovka, Mirolubovka, Mikhailovka, Novo Alexandrovka katika Jamhuri ya Watu Donetsk kupitia operesheni kali, Volnoypol katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Vilevile wanajeshi wa Urusi wametekeleza mashambulizi takriban 6 ya usahihi katika maeneo ya kijeshi na viwanda ya Ukraine, ikiwa ni pamoja na biashara ya vifaa vya makombora ya Neptune kwa wiki nzima, wizara imeripoti. Vilevile wanajeshi wa Ukraine wameondolewa kwenye nafasi zao kivitendo katika makazi ya Bogatry katika eneo la kusini la Donetsk, na vikosi vya Urusi sasa vinaondoa
vitu vya upinzani. Mtaalamu wa kijeshi Yan Gagin anasema. Hayo yakiendelea, jeshi la anga la Ukraine limeripoti kupoteza ndege nyingine ya kivita ya F-16 wakati wa misheni ya kivita angani juu ya Ukraine. Vile hapo kwenye uwanja wa kivita ambapo vita vinaendelea, huku mazungumzo nayo yakiwa yanaendelea kumaliza vita hivi na inaonekana Urusi inaendelea kusonga mbele, ni kwamba msemaji Kremlin Dmitry Peskov amesema makamanda wa vikundi vya vita vya vitengo vya Urusi katika eneo maalum la operation ya kijeshi wameshiriki katika mkutano na rais wa Urusi Vladimir Putin ili kuripoti juu ya matukio ya mstari wa mbele. Walihudhuria ili kuripoti juu ya hali hiyo na mambo mbalimbali kwenye mstari wa mapigano, afisa wa Kremlin alisema. Hayo yakiendelea, kwingineko, jumuiya ya Toroskoye iliyokombolewa na wanajeshi wa Urusi katika Jamhuri ya Watu Donetsk imekuwa ngome ya jeshi la Ukraine iliyo na vifaa kwa muda wa takriban miaka 10 ili kuhakikisha ulinzi wa kuaminika. Mtaalamu wa kijeshi Vital Kislev anasema Toroskoye ni sekta ngumu na adui alikuwa amekaa kwa muda mrefu na kujikita huko. Walifanya mabwawa ya kina sana ya hadi mita 4 au hata 5 chini. Ilikuwa vigumu sana kumfukuza adui. Kulikuwa na urefu mkubwa kuliko, na adui alishikilia mistari yenye faida zaidi kwa ulinzi huko. Aidha, walikuwa wamejitayarisha huko tangu 2015. Ukombozi wa baadhi ya makazi katika Jamhuri ya Watu Donetsk kwenye muda wa saa 24 zilizopita utawezesha askari wa Urusi kuingia katika nafasi ya kazi katika mkoa wa Dnipropetrovsk wa Ukraine, alielezea. Walinzi wa Urusi wameharibu ndege 15 zisizo na rubani za Ukraine zilizolenga miundombinu katika mikoa ya Kherson na Zaporizhzhia, ofisi ya waandishi wa habari ya walinzi wa kitaifa wa Urusi inasema. Wanajeshi wa Urusi wamekomboa eneo la Toroskoye na Novoalexandrovka katika mkoa wa Donetsk katika siku iliyopita. Hayo yakiendelea, kwenye mazungumzo ambayo yanaendelea kushika kasi huko nchini Uturuki, ni kujuze kwa uchache ni kwamba historia inaelezwa kwamba imejaa mifano ya mazungumzo ya amani yanayoendelea wakati vita vikiendelea. Msaidizi wa rais wa Urusi Volodymyr Medinsky, ambaye aliongoza ujumbe wa Urusi kwenye mazungumzo ya Istanbul, anasema kama Napoleon alivyosema, kama sheria, vita na mazungumzo huwa yanaenda bega kwa bega, alisema katika mahojiano na kituo cha television cha Russia 1. Medinsky alitoa mifano kadhaa ya kihistoria ya wakati mazungumzo yalifanyika wakati vita vijaisha. Vita vya Vietnam, mazungumzo kati ya Marekani na Vietnam yaliendelea katika kipindi chote cha mzozo huo. Vita vya Korea, mazungumzo yaliendelea katikati ya uhasama. Tukiangalia karne ya 20, vita vya Sovieti, Finnish ni mfano kamili. Anasema historia inaelekea kujirudia, inashangaza sana. Stalin alitoa suluhu kwa Finland, shirika la kusimamisha vita, wakati Waingereza na Wafaransa waliiambia kwa ishara ya don't kushikilia amani. Shukrani kwa baba wa kivita na historia ya dunia. Mimi ni Richard Show, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.